Yapo mpenzi mtazamaji wangu wa Fizi kwetu TV, karibu katika kipindi chetu cha Massacre. Na hapa tupo katika kijiji cha Mwatembo, kinapatikana katika jiji la Baraka, komine ya Katanga. Yes. Na leo katika kipindi chetu cha Massacre tunaenda kutembelea eneo la Massacre ya Mwandiga ya kwanza. Kama unavyoona bango letu hapa la Mwalo Massacre de Mwandiga, ilikuwa le 14 juillet 1999 ndio kulikufa watu 60, 60 persone walikufa wote kwa pamoja kwa massacre iliyotokea eneo la Mwandiga ya kwanza, Avenue Massacre. Kama nilivyokuambia, kipindi chetu cha leo ni kipindi cha Massacre na tunatembelea sehemu baada ya sehemu, sehemu yani eneo baada ya eneo lingine ambako kulitokea Massacre, kwa ajili ya kutaka kujua kwamba watu hao walikufaje na ilikuwaje kwaje siku hiyo. Na mengi zaidi tutaenda kuyapata tutakapofika eneo la tukio ambako ndo ndugu zetu walikufa wengi na wakazikwa, na makaburi tutakwenda kuyaona. Ongezana na mimi mpenzi mtazamaji wangu wa Fizi kwetu TV, usichoke kuendelea kutazama chaneli yetu ya Fizi kwetu TV. Usisahau pia kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mimi mtangazaji wako anaitwa Raja Masanduku Mkolosai. Ungana na mimi. Na makaburi yenyewe ndio haya hapa, mpenzi mtazamaji wangu wa Fizi kwetu TV. Haya hapa ndio makaburi ambayo watu waliuawa, waliuawa wengi sana. Nafikiri walio wengi mnakumbukaga yale massacre ya Makobola peke yake, lakini mnasahau kama hata Mwandiga pia yalifanyika pia massacre. Na ndio makaburi kama unavyoyaona, mpenzi mtazamaji wangu wa Fizi kwetu TV. Na hii ni Fizi kwetu TV na mimi ni mtangazaji wako Raja Masanduku, kama nilivyokuja jitambulisha hapo awali wakati tunaanza kipindi chetu hiki cha Massacre. Na hawa ni ndugu zetu walifia hapa Mwandiga ya kwanza, Avenue Massacre ndio kisa panavyoitwa. Na kama unavyoona misalaba ni mingi sana, utafikiri ni mvua, utafikiri ni dagaa ambao hapo kabisa wamevulika ziwani. Yapo mpenzi mtazamaji wangu, atujeshia hapa, nafikiri kwa mbali kabisa unaona msalaba mkubwa sana. Huu msalaba mkubwa hapa ndo kuna wengine ndugu zetu ambao walikufa hapa, walifia hapa, na ndio maana msalaba mkubwa ambao nakuonyesha hapa katika TV yangu huwa hapa msalaba mkubwa unaoona hapa, kuna watu wengine kabisa walizikwa hapo na walifia hapa katika massacre haya. Ehe. Kwa jinsi ilivyosemekana kwa wazee wetu wa zamani waliopo hapa, walikuwepo hapa katika kipindiko cha Massacre, wanasema kwamba hapa kulikufa zaidi ya watu 60 katika msalaba huu, wote waliunguzwa wakachomwa na moto wakazikiwa hapa hapa. Kwa mpenzi mtazamaji wangu, huu msalaba mkubwa umebeba maiti nyingi sana hapa. Tukiachana na ile msalaba ambayo umeona kule, huu hapa kabisa umebeba maiti nyingi sana. Na hapa tuko katika Massacre ya Mwandiga ya kwanza. Jambo dada. Jambo sana mtangazaji. Ya, wewe unaitwa nani ili mtazamaji apate kukufahamu kwa majina? Naitwa Dami Mioranje, kiwa Mwandiga ya kwanza. Dami Mioranje kutoka Mwandiga ya kwanza. Okay. Sasa tulitaka utupatie disk kidogo kama unavyojua kuhusu massacre ambayo ilipatikana hapa Mwandiga ya kwanza, kipindi kile cha massacre ya watu wanauliwa, wanauawa. Wewe unajua nini kulingana na historia gisi unavyokuwa unasikia sikia? Babu zetu, mimi nilikuwa mkimbizi Tanzania, nikakuja ili massacre kapitia mimi siku, lakini nilikuja nikafikia hapa hapa Mwandiga, nikakuta bazee wangu biko wakanipatia historia kidogo ya hii massacre yenye tuko hemu. Sawa, sasa sisi tuna haja kutaka kujua historia, maana hata mtazamaji wetu anataka kujua historia kwamba ilikuwaje kwaje, yani wale watu ilikuwaje wakafa, eh? Yaani hivyo, yani ndio tunataka tufungukie histoire vizuri ili tuipate kuielewa. Maki ilikuwa siku ya vita, tukakimbia bazee bakabakia. Njo hapa kwetu kunyumba kulikuwa ka nyumba ya nyasi ya burefu. Njo banywaranda bakaja bakakutanisha batu biko barini.
kule ku plage kule bakawa waita bakuye kubeba chumvi ya batoto amani amani njo bakarudia njo bakakuya bana basukuma sukuma mpaka bakaingia umu ndani nyumba ya nyasi ilikuwa nyumba ya nyasi ilikuwa ka vyumba tatu bakaingizi wa mule mu nyumba njo bakachoma moto bakalungulia mule bote balikuwa watu 16 na ile bote 16 yote bakalungula mule. Sasa wewe wakati huo hiyo masakri inapitika ulikuwa na umri gani? Nilikuwa hii nilikuwa nilishakuwa na umri nilikuwa nilishakuwa kwangu kunani kuvunyumba nilikuwa nilishaolewa nilishakuwa na watoto. Na katika watu waliokufa unaweza kukumbuka baadhi ya ndugu zako, kama kuna baadhi ya ndugu zako yani wale wa damu kabisa, tukiachana ile undugu wa ukabila, sasa ule ndugu wa damu kwamba yeye alikuwa ni mtoto wa kakaangu, mtoto wa dadangu alikufaga, kuna baadhi ya ndugu zako wa damu ambao alikufaga kwenye masakri? Biko emo mtoto wa kaka yangu, watoto ya babu yangu balikuwa kaemu mule. Bote balilungula kamule tu. Na unakwaga unajisikiaje unapoona yale makaburi pale? Unakwaga unajisikiaje kwenye nafsi yako ukiona yale makaburi? Maana na kuaka naona ile makaburi na kuaka nalia. Ni kuaka nalia kabisa kilio kabisa juu balikufa bila utashi wao. Balikamatiwa tu binafsi na bakalunguziwa na mtu anakuaka na kufa. Na magonjo wana muzika. Lakini kisa nyembe na kwa kaa naona hapa, ili kidonda ita nitokaka kabisa kamu. Sita sahau kabisa. Okay, kama mlivyo sikia, dadetu ametuambia, sina mengi ya kukoji, labda nikuambia tu pole sana kwa hayo matoa hayo masakri leo akuta, na pole sana kwa kupoteza ndugu zetu wengi sana na ndugu zako pia walikuwemo mli ndani wa damu kabisa. Na labda niseme pole, pole tena sana. Asante sana ndugu mtangazaji, siwe mara ya kwanza mara ya mwisho kutufikia kutukumbushi ukumbushi hawa ndugu zetu wenyewe walikufia hapa. Asante. Asante mzee wa zamani sana ambaye alikuwepo kipindi hiko wakati masakri yanafanyika, na tunataka tupate machache kutoka kwa mzee wetu ili apate kutupatia information zote bilikuwa kaye kipindi kile na ile masakri ilikuwa kaye. Mzee jambo kwanza. Jambo sana. Ya, mimi kwa majina bali nitaga Raja Masanduku, mimi ni mtangazaji wa Fizi kwetu TV online. Sasa mzee, nimekuja hapa kutaka kujua kuhusu ile masakri nilipitikana hapa kwenu Mwandiga ya kwanza, ilikuwa kwaga hai. Lakini kabla yote watazamaji nataka kwanza wakujue kwanza majina yako, unaitwa nani? Mimi naitwa Bisenjwa Ikawabilungu, mshinda majaribu jina la utani. Mzee mshinda majaribu jina la utani, kama nilivyotuambia jina lako la utani ni mshinda majaribu. Sasa tunataka tupate kujua kabisa ilikuwaje kwaje hiyo historia, yani tupatie story gisi ilikuwa hiyo masakre, maana watu walizoea sana kusikia masakre ya Makobola na ile ndio inakwaga inabamiza sana babembe zaidi sana, lakini abakujua kama hata Mwandiga pia kulipitikana masakre. Tunataka tupatie story kidogo ilikuwagaye wakati wa vita, watu wote wanateremukaka kuplazi kukamata mitumbu kwenda ubwari. Sasa wakati yenyewe wali kala kule Forozani, wakashituka waaskari wanafika Wanyarwanda. Sema mufike musikie meeting. Bakapanda paka kwele nyumba. Ale ingieni mu nyumba, bakafungua mafiga, bakaingiza mule mule mu mafiga. Bakachoma moto. Yaani waliita watu kutoka kule Forozani waje wasikie mkutano ambao wao wameandaa wao Wanyarwanda, waaskari wa Wanyarwanda. Kwa watu wakarudi wakajua kuna maongezi watasikia ya maana. Walipofika kule wakaambiwa waingie mnyumba. Mle mnyumba walivyoingia wakafunga mlango. Sawa, sasa umesema kwamba wale watu waliitwa na maaskari waje wasikie meeting. Sasa unajua kuna watu wanatufuatilia sasa hivi kwenye Fizi kwetu TV ambao ni wabembe kabisa, na labda kwa kuelewa zaidi mzee ningeomba kwamba uambie kwa kibembe wanasemaga umabolebo ebo e. Ile meeting ilikuwa sema basike kusikia habari yenye wanaleta, kumbi ilikuwa uongo, ilikuwa sema babau. Bakafika kumafiga yetu kunyumba yetu kunyumba ya Bilungu, bakafungua ingieni humu. Wale wenye walikataa kuingia wakapigwa masase pale pale na wakaunguza nyumba na watu wako pale pale, kisha wakaenda. Wale maaskari wa Kinyarwanda wakawa wameondoka baada ya kuua watu, wakawa wameenda. Ndio. Kisha wakafika kubivake kule kwetu wanaitaka kwa Bilungu, kusamba Bilungu. Sema mutoke. Kasema sasa tutatoka na nyumba yetu mulisha unguza. Sema tuende muende kuzika.
Sasa tutazika namna gani bandisha ikala pala. Sia tulikuwa kule kwa vilungu. Sasa tukasema tuko kwa miradi hapa Mwambango. Kisha kuzika wale watu tukafata njia mpaka Mwambango kwa miradi. Ndio kisha tukarudia tena mpaka kushamba kwa vilungu. Kwa rakaraka tukikadiria kulingana na makaburi tuliyoyaona, unaweza kukua kulikufa watu wangapi pale kwa haraka haraka tu, ile hesabu ya haraka haraka kisi watu mlivyoona walivyokuwa wanapanda kuja kusikia meeting? Watu wenyewe walikuwa mule ndani hatukuhesabia, tulizolazola. Wale ni wengine watoto wenyewe walikufa, ndio hesabu ya wale watoto ndio yenyewe kwa ile misalaba. Lakini watu nawazika fasi moja kwa ile kaburi kubwa, ndio kwenye tulitumbukiza. Ilikuwa ni kuzolazola tu na mabeshi. Ya, mpenzi mtazamaji wangu, kama ulivyozidi kusikia, unavyosikia story kutoka kwa mzee wetu, anasema kwamba idadi ya watu waliokufa kwenye ile massacre haijulikani walikuwa watu wangapi, maana walikuwa ni wengi zaidi ya dagaa. Na kama anavyosema mzee wetu kwamba walikuwa wanazoazoa maiti na mabeshe, yani zile koleo ndio walikuwa wanatumikisha kwenye kuzoa zile maiti kwa ajili ya kufukia. Kana kwamba kusema kwamba watu waliokufa walikuwa ni wengi sana, ambao walikuwa hawana idadi, kwa mujibu wa mzee kama shuhuda aliyokuwepo enzi hizo za kale katika massacre yale yaliyopitika Mwandiga ya kwanza. Na mzee, watu wanataka kujua, baada sasa wewe kukimbia au baada ya wewe na familia yako kukimbia, mlikimbilia hadi wapi na wale Wanyarwanda waliishia wapi, au waliendelea kuua watu au likuaje? Ile wakati sisi tunakimbiaka kule kwa vilungu itupo, ndio kwenye watu wanakimbiaka. Wale Wanyarwanda kisha kuua wale watu hawakufika tena. Hata ile wakati gadi alikuwa kingaliki, gadi wa ulimwengu. Ah, kwa baada wao kumaliza kuua watu hapa massacre ya hapa Mwandiga ya kwanza, wao waliondoka, walirudi kwa Rwanda, au ndio watu tunaosikia ambao kubibokoboko? Ni wale si wote ni Wanyarwanda wako huko kubibokoboko. Sawa mpenzi mtazamaji wangu wa Fizi kwetu TV. Mzee hapa tupo naye ni shahidi alikuwepo enzi hizo kabisa kwenye massacre yao yaliyofanyika Mwandiga wa kwanza, na nafikiri umepata kusikia historia kidogo ya yale mauaji yalivyokuwa. Ni tofauti kabisa na yale ya Makobola, maana wale wengi wamezoea kusikia tu yale Makobola na kuumiza Wabembe, lakini hata ya Mwandiga pia na yenyewe pia yanaweza katuhuzunisha, maana kulikufa ndugu zetu wengi sana. Na story tulikuwa tuijui vizuri, na mzee ametuambia story ilivyo. Endelea kufuatilia Fizi kwetu TV kwa historia zingine nyingi zaidi zilizopitikana huko Bembeni. Mimi ni mtangazaji wenu Raja Masanduku. Asante. Na mimi Makobola nilifika, bali nitaka nilifika hako. Mzee anasema kwamba alifika Makobola pia, na nafikiri tutakuja siku nyingine ili tuje tupate historia ya Makobola nayo. Endelea kutufuatilia pale Fizi kwetu TV ili endelee kupata hadithi nzuri nzuri za massacre yaliyopitikana Ubembeni. Mzee, tutakuja siku nyingine ili uje tupatie sasa hadithi ya Makobola, maana nafikiri wengi tulikuwa bado wadogo na tulikuja tukaanza kusikia sikia tu kwamba Makobola watu walikufa, Wanyarwanda walikuwa wanaua watu, wanatwanga watoto kwenye vino. Sasa tutakuja siku nyingine tena ili utupatie hadithi ya Makobola na yenyewe, maana ni hadithi ambayo inasisimua sana na ni hadithi ambayo kila Mbembe akisikia na kuiga na muhuzunisha sana. Sawa, nashukuru gesi mbona nitembelea, tutaonana. Sawa, sisi tunamshukuru Mungu pia kwa kukukuta. Tuseme asante sana kwa muda wako pia, lakini siku nyingine tutakuwa wageni wako ili tuje tupate hadithi ya Makobola. Mpenzi mtazamaji wangu, usikae mbali na chaneli yetu ya Fizi kwetu TV kwa historia zingine nyingi sana za massacre yaliyopitikana hapa Ubembeni. Leo hii tulikuwa Mwandiga ya kwanza, siku nyingine tutapata hadithi ya Makobola. Asanteni sana. Karibu sana mpenzi mtazamaji wetu wa Fizi kwetu TV, na hapo ndo mwisho wa kipindi chetu cha massacre. Endelea kuungana na mimi, endelea kunifuatilia, endelea kufuatilia Fizi kwetu TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa habari zingine nyingi zaidi zitakazokujia pembeleni. Bado tumeanza kipindi chetu cha massacre katika kijiji cha Mwandiga ya kwanza, Avenue Massacre, lakini leo sio mwisho. Tunaendeleza vipindi hivi vya massacre kila eneo ambalo unajua wewe yalitokea massacre haya Makoba ya Wabembe, kuanzia Makobola na simu zingine kote tutafika. Asanteni sana.